Mimi nasema hivi, ikifika mwaka wa 2027, kama hata bibi yangu atachagua Ruto, atakula nje, atakula nje, huyo hii itakuwa mwisho, na sitaangalia nyuma. Na hata wale madugu wangu walichagua Ruto, nimepunguza maongeo, siongeagi vizuri kabisa na wao, sababu nimejua ni wasaliti. Mimi nawaonya, kama munaenda kwa kampeni saa hii, mjue sisi wa Kenya tunajua hakuna kazi mnafanya. Kwa hivyo msikuje kwetu. Kama umeweza kufanya kampeni akina Didi Nyoro, akina Gachagua na akina Ichongwa na wale wengine, hata nyinyi akina Karonzo, kama mnaanza kufanya kampeni saa hii, msikuje kwetu. Saa hii ni wakati wa maendeleo. Hatutaki hizo kampeni sifanyike. Hatutaki hiyo maendeleo sasa. Tumejua nyinyi ni waporaji. Tumejua mnakuja kuiba. Hatuna haja na tunangoja hii serikali iishe. Alafu tupate serikali ile itakuja kuleta maendeleo. Nyinyi mabishop mnaenda state house kufanya nini? Na hiyo state house ndio tunasikia masetani wanatembea huko usiku. Simwende mtoe masetani. Mimi najua hii serikali hakuna mahali itaenda. Na mtu yote atachagua UDA ajue si rafiki yangu, nitapunguza urafiki yake, sitataka mambo yake tena, sababu najua hawa watu wanakuva hawakuvi. Kuna familia wanalia saa hii sababu wameviwa, na mtu anapanda ndege, anapanda gari ile kubwa, anatembea Kenya mzima akisema yeye ni kiongozi. Shame on you. Heli hata kama ungekaa kwenye ugeshagi ama ungekuja hii dunia, heli hata ungekuja kwa hii dunia, kama ni kuja kusumbua binadamu wa Kenya wenzako.